Ndaro, kwa hiyo hapa tunachukua ngapi? Hapa hebu ngoja Steve, hebu tumia akili, tuingeze kutumia akili. Kwa akili yako timamu nataka naochukua kuku kweli. Sasa si ndio tulijotumwa? Wewe mimi naonekananga sina akili kumbe wote wanatakaje? Acha ujinga wewe Steve wewe. Ungetumia akili, Mungu akitaka kukupa akuandikie barua. Kwa nini wasimtume kuku mtu mwingine wa kutume wewe Steve na Ndaro? Kwa nini wasimtume kuku dada? Wasimtume atume sisi. Ni Mungu amewatumia wale kutupa sisi riziki. Achana na kuku. Wote wana mitajiri za kufanya. Tukaigawane hii hela kila mtu achukue chake. Wewe hivi sio tumwa chana utapata hela. Acha ujinga Steve Medu atumia. Wote wana mitajiri namna gani kupanga tukawapange. Hela ilipoenda. Ila kuku atununue tugawane hela. Utanielekeza basi jinsi ya kujiongeza. Wote wana mitajiri za kujiongeza. Kweli. Wote wana unapewa hela na nopa. Yeye mko wapi jamani? Bado mko sokoni mpaka saa hizi? Sasa na mnachelewa jamani. Hamuoni kama muda umeshafika tena mpaka wageni wameshajaa, nyi wenyewe hamjafika. Eh? Mmeshachinja tayari? Kuna nini? Ndio nasema hivi, mkitoka hapo wapitieni wale wakina Amina pale stendi wako pale. Mje nao. Sawa eh? Hawa nao jamani kuchelewa huku ndio nini? Kwani bibi, wewe muagiza kina nani? Nimewatuma nani Steve na Ndaro. Steve na Ndaro kanunue kuku. Sawa. Sambo na mnacheka. Sasa tucheki. Mnaongea nini sasa? Sisi tunafurahia leo kuku. Hai. Ye, vipi? Yaani ile hela uliyotupa tukanunue kuku. Sasa unalia nini? Mbona sielewi? Wendalo. Imekuwa nini? Yaani mimi kwanza kabla sijawachinja nimesoma dua nikawaelekezea kibla. Sasa mimi kumbuka nachinja kisasa. Huyu mmoja nikamkanyaga shingoni, huyu mwingine nikamkanyaga shingoni. Kumbe hawa wa nyuma yangu mimi sikuwazingatia, wacha waanze kusambaratikana. Kuko nikukundia wanakimbia, nikaacha hawa wawili nikawakimbiza hawa. Kumbuka hawa wawili wa hapa washajua kama wanataka wachinjwe. Wasinione adui kwa nini? Kimbiza wa huku kwa bahati nzuri nikawakusanya nimewadaka. Hawa wawili waliokuwa hapa chini. Wewe kumbe broiler wana mbio. Ndaro. Ita watu kamateni. Wamekimbia. Yaani kifupi kuku wote mloto wa giza wamekimbia. Na tuko tushalipia wawili. Yaani wawili wengine watu wako nani hapo nyuma ndiko tunamalizia kuchinja. Ila sisi acha tule hasara. Tutanunua mboga za majani za kufidia pale. Wewe unachobisha nini? Wewe mahali kula mahore yetu wewe. Mnajua nyinyi msinipande kichwani. Wewe na wageni hapa alafu mnaniletea mambo kama hayo. Mna maana hii shughuli mimi naiendesha vipi? Au mmekwenda mmeuza huko mmechukua hela mnataka kumkanywe sasa pombe huko. Si ndio? Mimi nataka hela. Kama sio hela leteni kuku hapa. Tumeelewana? Hii shughuli mimi naiendesha vipi? Kumbe nyinyi mlikuwa mnacheka, mlikuwa mnaelewa nini kinachofanyika, si ndio? Wewe. Kwa hiyo unamjua, unajua vizuri wajomba zako eh? Ndio maana hata watoto wamesema hicho kitu. Kwa nini lakini Steve? Mimi sielewi hicho kitu. Ndaro, naomba nataka kuku hapa. Mama. Hebu tulia. Hivi nyinyi huo ujanja wenu mnaofanya nyinyi mnaona kama ni kitu kimoja kizuri sana mnachokifanya, si ndio eh? Kwa hiyo sisi tulikuwa tumekaa hapa wote matuona kama watoto wadogo. Hicho mnachokifanya hicho sisi tulishapitia, ila tumeamua kunyamaza. Kwanza angalia wewe jinsi ulivyo. Yaani unalia kiunafiki kabisa, angalia jinsi ulivyo. Sura inaonekana kabisa mmechukua. Sasa sikilizeni niwaambie. Msije mkanifanya nikanyanyuka nikayotia makofi yote wawili na waweza. Mama, hebu niruhusu mimi niwatie makofi hawa. Wewe waache kama alivyo. Anachotakiwa arudishe kuku. Hawa sura zao usimuone jinsi walivyo. Wewe niache mimi nimalize. Alafu nyinyi wawili nyinyi. Angalieni mnachokifanya. Hicho mnachokifanya hicho sio sahihi.
na hicho mnachokifanya muwe mnaangalia sehemu zingine za kufanya sio hapa. Sijui mnanielewa, sio mnaangalia tu. Mimi mtu mmoja adui mbaya sana. Ila niliamua kunyamaza, bi mkubwa anaumia, anatoa pesa huyu. Alafu nyinyi mnaita mbwa yenu tukuko yule ameibiwa. Usije umepotea. Ha? Hii jamii itatuchukuliaje hapa? Mimi siongeagi sana. Eti broiler anakimbia. Mimi siongei sana. Faridi, nakuheshimu. Naomba na mimi uwe na heshima na mimi. Mkubwa mheshimu mdogo, mdogo mheshimu mkubwa. Sawa? Ha? Sura yako ndara yangu. Sijawahi kuvunjia heshima hata siku hii. Sura yako ndara yangu ndo mimi. Gaza butu, mtu suna mchana tu akiwa na nani? Steve, sikia. Umesi hapo ndaro. Ngoja, ngoja. Ujio mjinga. Bona muache mchane na wewe. Mchane na wewe ndaro nionekane mbaya peke yangu. Akaja kachukule tindaro mpole Steve mkali. Pumbafu. Wote ni majeshi ya watu hawa wawili. Tukiamua tukuchangia tu ndaro hatuwezi tukambomoa yule tukakuvunja vunja. Angalia umevaa misocks ya mihadarati alafu wewe tunakuja kutuambia ujinga ujinga. Huh? Tamba pande zako pande zetu tautambi. Relax, relax, relax. Unani? Wewe, wewe gitwe. Alafu sikiliza. Wewe ndo bana kila siku unagombana na Hamadi Kijicho kwa sababu ya ujinga ujinga wako huo huo. Naomba tuelewane kwa makini, sawa? Michezo michezo kuja kutufanyia hapa ya kijinga jingu unafokea unatufokea sisi umetuzaa wewe. Huh? Umetuzaa na kuuliza anikodorea macho kama chapati. Tamba pande zetu pande zako wa utambi. Wewe unasikia? Wewe unanisikia vizuri? Mchana. Alafu hiyo tabia ya kusikia shauri unaenda hadi kuivalia cheni. Ah, inanichekesha sana. Huh? Unaenda hadi kuivalia cheni. Hao ni kuku wa watu. Jiunge kwenye kamati wewe. Unaongea hivyo haupo hata kwenye kamati. Hati. Kujipendekeza tu kutafuta sifa. Haya, nje na hizo socks za miadarati na watu tusendo. Una kitu gani kingine hapa? Kama una nje, ushanchefua. Asiondoke bila kumpiga, nenda kwa mtu wangu makofi. Yaani uje mimi mpaka kurudi. Bwana, acha kurudisha mwili nyuma, nenda. Ndaro mimi nakufahamu. Umesikia ndaro? Ndaro asira moja ngumi jiwe. Sikiliza. Mimi vitu kagi mbali Steve acha. Nafahamu. Naweza nikafanya vitu vya ajabu hapa. Nafahamu ndaro. Naweza karibu shughuli. Wewe umemsikia? Unanisikia vizuri wewe kichwa? Ah, acha kuongea maneno. Unanisikia vizuri wewe? Maneno hayajengi. Mimi nakwambia unataka unaona upande wangu wa pili, si ndio? Labda ndo unachotaka. Unataka unaona upande wangu wa pili? Nenda ndaro. Nikufanye kitu ambacho unataka kukifanya sasa hivi hapa. Nenda ndaro. Unataka acha nifike mimi mwenyewe, acha tuvishike. Sasa unapigana sana. Acha nifike mwenyewe Steve, niache. Nenda. Usinakuuliza vizuri wewe pengo wewe. Haumjui yeti? Eh? Mama, si unaona watoto wako jeuri zao? Unaongea ongea sana mwanamume kama ndio mdomo huo ni umama hujui mwanamume unaongea sana kama ndio upigane usimame tupigane sana kama ndio upigane usimame tupigane umesikia ndio hebu sikiliza nyewe kuku mmenua wapi jamani mbona mnasema sana ningekwanya mngejisikiaje mnavosemwa hivyo nao anajisikia vibaya anko umesema unafutaya kwa chinja wale kuku kasikia sauti ya kuku wengi kwa wale broiler akakimbia. Umesikia Blai? Haa? Kwa hiyo namaanisha broiler wanakimbia. Na navyomaanisha kwa mujibu wa maneno yake. Kwa wale kuku walivyokimbia, ukawakimbiza wa wengi kwa mujibu wa maneno yako. Ukawakamata. Kwa hiyo uliowakamata wako wapi? Mbona umeanza vizuri? Unakuja kumalizia kijinga jinga namna hiyo. Haa? Na mtu watu wakubwa wakiwa wanaongea, kaa kimya. Mbona? Kwa hiyo bana tusameane kwa wale waliotokea. Hatukuplanta sisi wako kuwapoteza. Ni janga tu limetokea. Au unasemaje Steve? Wote kuku mmenua wapi? Humu nchini, humu nchini. Ha? Kuku gani unazungumzia? Wale ambao walitaka kukimbia wale waliokimbia. Wote kuku mmenua wapi? Kwani sisi tumekujibu? Sasa tunarudia yale yale rafiki yangu tushaongea kutuma tuivunua kila tunaanza upya tena. Alafu wewe na kofi yako unjibujibu nitakuchapa makofi wewe kwenye kichwa hicho wewe. Sasa kiongozi hapo unafika mpaka. Hapo unaanza kunipanda kichwani. Wewe ni hayo mandevu yako. Wewe ni mgeni kwanza hapa nyumbani. Umekuja na hicho kipikipiki chako kipeti namba A, unaleta jeuri unaanza kuongea unavotaka. Nenda kampige. Acha ukaza kichwa. Tulia Steve ni mchane huku. Tulia tu nimwambie ukweli. Ukweli unauma. Fimbo ambali inaua nyoka siku hizi. Unanisikia vizuri? Wewe na hizo ndevu zako. Ulivyofuga hizo ndevu kwaje? Unaona ulivyofuga hizo ndevu? Ungewekeza kwenye kufuga kuku hivyo. Usingeje gombania leo kuku hapa. Unagombania kuku mtu mzima na mandevu yako hayo. Haya. Pikipiki yako hapo ni pikati ya zile mbili. Sinikiki pete namba A. Ha? Eh? Ulitoka nyumbani ukajua unakuja kushibia hapa.
umekwama. Ndaro, Ndaro. Toka kwetu. Onje mimi najega. Sisi tuna ndugu wa mitevu devu ya hivi. Oya, hivi kijo watu waikuona wanaona. Kwa hapo yani na hiyo midevu au sio? Kinalilia kinalilia ugabwa. Nyama kuku. Mimi nitegemea la watoto ndo alilie. Nyama dogo, vile vitu vidogo vidogo vile. Ndio vililia kuku. Na nyinyi watu wazima unalilia kuku na mandevu ndevu yako hapo. Hata wazazi wako kuona zakashangaa. Tulifuga mtoto wa ajabu haya nje. Ha? Sirudi mara mbili kiongozi. Nenda mkurama. Takuvisha hii sufuria. Toka nje. Kuona nyinyi kabisa mkavaa vijabu, mkajifunga funga vizuri kabisa kwa ajili ya kuku wa watu, si ndio? Na wewe uka nani? Uka placard na nyole bleach kisa kuku. Na umeoga kabisa. Eh, nyinyi kuku wanatafutwa. Mbona Jumane yaongei kule iko kimya tu? Safi yeah. Smart. Eti Jumane. Jua sikilizeni nyinyi wapuuzi. Kimya. Kumwendo wale wale. Ha? Fatuma wewe. Mbona dada waongei? Niko na kuona kama wewe kibonge ndio una akili timamu kabisa. Wacha. Na ubonge wote wao bado wanalilia kuku. Ah, charikirana tutatiria sumu. Watu wanapambana tafuta maisha ya. Unafyonza? Waona msonya nani? Unasonya? Wewe dada wewe. Nitakuchapa na lisi. Sema ngwe ni kuchapa na lisi nia. Ngwe. Sema ngwe, ngwe ni kuchapa na lisi nia. Ngwe, ngwe, ngwe. Mpe nyingine. Sema ngwe, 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 ngwe ni kuchapa na lisi nia. Ngwe, ngwe, ngwe. Sema ngwe, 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 ngwe. Ni kuchapa na lisi nia. Ngwe, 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 ngwe. Wewe.